Eh bana, sija kuona na manager yako kwa muda mrefu. Manager anaenda vipi bana? Manager yuko nje, lakini tuko na dada. Tuko na dada yake hapa. Anaita, njoo. Njoo kidogo, njoo. Yeah, come here. Yeah, come here. Unaona venye wamefanana? Wajua wamefanana sana. Wamefanana nao kama manager yuko, assistant manager yuko, ambaye ni dada tumbo moja kabisa na manager wangu. Na amekuja kuwakilisha. Yani yeye masuala ya account ya pesa nini na nini, yeye ndo anahusika. So kusema kuvaa nini na nini na nini, kwa hivyo yeye ndo anahusika. Anahusika maana yeye anahusika. Ndio maana mombo unakula fresh unaichipua, kwa sababu kama hela zipo, kama kawa, sio naona kama kawa, unalepa tu fresh. Mambo poa. Unajisikiaje leo? Leo naona msanii wako, by the way, naona msanii wako kwa kwenye video shoot amevaa gari sana. Unajisikiaje na leo, unaonaje leo video shoot hii leo? By the way, imekuwa vizuri na pia katika mavazi amezingatia sana kulingana na msiki wake. At least amekuwa different na wasanii wengine. Na pia najisikia vizuri kuwa hapa, at least I get to see whatever is being done. Na at least kama kuna makosa ikuwe kuweza iweze kurectify then. Yeah. By the way, kwa sababu nimeona wakati video inaanza hadi sasa bado uko hapa. By the way, kume muda mrefu lakini bado uko hapa. Yeah. So mpaka video ishe ndio unatoka. Kabisa. Okay. So na akoje msanii, by the way, saizi akoje na huu mwaka umeanza? Unamuonaje kama manager? Assistant manager, unamuonaje, yako vipi na matarajio ni kama gani ambayo tunatarajia kama mashabiki? Mwaka ndio unaanza. Na bado anaendelea kuiva. So we expect more from Jita. Na pia muendelee kutegea jamani, na pia muingie kwa YouTube channel yake, mkaweze kusubscribe, mkaweze kushare, kulike, na mkaweze kuenjoy muziki mzuri. Okay. Shukrani sana kwa muda wako na hongera sana, by the way, kwa kazi nzuri ambayo mnafanya, by the way. Karibu. Ya mama mpiga pamba sana. Karibu tena. Bado. Bado. So atangara zaidi. Kabisa, mwaka ndio umeanza. Ndio umeanza. Kabisa. Bana, nakubali na shukrani sana kwa muda wako. Karibu.